wako na nia ya kuintroduce mswada kwa bunge ya kufanya ati president anaweza kuwa na limitless terms akae mpaka maisha yake yote. Hiyo maneno yote tunajua na sisi hatutakubali. Hapo wakienda hapo ndio tutawachania njia. Kulada kanida wenao. Hatuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako tano, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine tano, that is over. Unaenda nyumbani, Kenya ni kubwa, lazima watu wengine pia wapate nafasi ya kuongoza nchi.